juju 2021 sitarudi chini hey. 2021 ni connection hey. 2021 mavuno kwa wingi hey. 2021 sema kitu ni kurejeshewa hey. 2021 ni kulenjeshewa ni kupewa ni kulundishiwa kilichoimbiwa kilichokuliwa na kanga worms kilichokuliwa na locust locust zile zilikuwa zinakula mahindi za munya za munya zile za munya zilizokuliwa na kanga wa mzambuluza yellow zozote chochote uliibiwa kitarejeshewa. Amen. And today God is great. My name is Justina Siokao 2020 restoration song rocking in YouTube trending number 1 number 1 glory to God in glory glory this is God. Alafu hairstyle inasema yote 2020 2021. My brother. Hello. Hey, when is DJ Atari? Thank you. Kwa Christian TV. Yeah. Kwa YouTube unajita? DJ Hype Day. DJ? Hype Day. Hype. Kwa hivyo, wewe ni ule wa? Hivi. DJ wa restoration, wa kuleta, wa kurudisha neema. Oh my God. DJ Hype is a DJ who is full of life. Yes. And today we had a show in Christian Show and it was on Flick. Mm-hmm. And endelea kusikiza hii show inaitwa Gospel Drive. Yeah. Na dem huyu ni host ambaye ako anointed. Sio dem. Leo kama zikapa kamera. Amenjichola. Amenjichola. Amenjipaka rangi. Mimi ni mkamba natambua rangi, acha nitambue rangi. Haya nitambue rangi. Hii ni lady ama ni pingu? Alafu hii ni emblo ama ni emblo njel? Emblo njel. Alafu hapa kuna kitu kingine hapa amechapa. Hapa anaita. What is this? Inaitwa nini? Nivundishe. Aishando. Yes. Aishando. Unaona leo mimi yangu. Yangu iko maututi. Angalia hiyo lashes iko maututi. Lakini iko bad. Iko ile chapa ilale. Hujaona lashes moja hapa. Angalia hii lashes. Oh, kuna ile ya iko. Hii lashes ilikuwa kitui. Ikapigwa na hewa. Hakuna miti huko sana. Hapana. Ikapigwa na hewa, ikapanda hivi juu. Nayo hii ilikuwa Machakos, kuna mbaliti sana. Kuna mbaliti, Ikangoka kidogo. Yeah. So hii combination ya mukamba. Alafu unaona hii langi, hii langi. Hii ni let. Yeah, hii ni let. Hii ni let. And I'm blozangu ziko sawa? Ziko sawa. Hii ni I'm blonjeli. And sana, yani ako smart sana. Gospel Drive in Christian Show. Yes. Gospel Drive in Christian Show. As you can see, where then live? Kanauza I can see. Show. We are driving. Kanauza show. Kanauza show. By the way, she is the model of the show. Oh my goodness. Yes. You are on Flick, madam. I am on Flick. Yes. And yes. I am Joyce Masharia. Show ni Gospel Drive. Na leo tulikuwa na a very own kamba lady. Umesema ni the only what? Hot. Shaped. Only hot and shaped. Yes. Girl from shaped. Ukambane. Mm-hmm. Let me tell you one thing. Eh? Mm-hmm. Watu wataki ku appreciate venye wanakaa. Kama uko shaped, uko shaped. Kama Yesu amekubariki, una kitambi. Una kitambi. Shukuru Mungu. But anyway, we are much grateful. Kwa na Justin Siokao hapa. Yes. Tumefurahia. Justina. Oh, Justina. Mm-hmm. Justina Siokao 2020. Wengine wananitanga sio Kimao. By the way, nauzanga plot. Hautaambia watu. I'm the ambassador of Optiven Limited. Yeah. And I sell broti maguta maguta. Uh-huh. Nauzanga plot ziko na added value. Yes. Added value. Uh-huh. Ziko na maji, stima na nini. Hata ukikuja na 600 na kupa plot. Na kwa nini uko na ukikuyu ndani yako? Wakikuyu ndo anakuwa. Yeah. Shamba maguta maguta. Pesa. Yeah. Yani nimebarikiwa nakuwa mwenjeji wa hapa. Yeah.
wacha niwaambie wa Kristo, kama umeokoka ni vizuri upende tu kufanya kazi upate pesa. Kupata pesa si ushetani. Kuna wa Kristo wengi wakiona umebarikiwa wanasema Illuminati. Shetani hana kitu anaweza kukupea. Mimi naendanga na pesa. Na wananga waganga wakiwa maskini nashindwa hasa watu wanaendanga huko kufanya nini. Mimi naangalianga watu wanasema kwa shetani nashindwa hasa huyu na venye ni mchafu wako huko akifanya nini. Kwa Yesu kuna kila kitu. Na pia ukiwaka hadi utapata kila kitu. So in case you are watching this video, work hard. Talent is 10% is talent. Yes. 90% is hard work. Yeah. We need content today. We don't need beauty. We don't need anything else. If it's a hype DJ, we need a hype. Yes. If it is your car, we need to see a song. If it's this mandam, hallelujah. Amen. We need to see content from our girl. Nothing else. So mnapotuona tunacheka tunafurahia ni Yesu. Ni Yesu. Yesu. Ni favor. Ni favor. Favor ya Mungu. Yes. By the way, hii nywele iko smart sana. Wacha iona vizuri. Host, Wambui, wenda watia. Kuna star hapa, mtuta wa Wagare. Wagare wa mutakamu. Wagare wa masharia. Yes. At least salimia mafans, wambia wa subscribe. Unajua wauja wambia wa subscribe. Okay. Wafinye hiyo button. Hiyo red button. Red button. Yes. Wapate alert. Ndugu yetu akieka video anytime. Oh, yes. Hata mimi musubscribe my YouTube channel. Naitwa Justina Siokao, the only Mbenga artist. By the way. Wow! You don't have to miss this. Oh yes. By the way, we shall have you for another Lestolation. Time. Yes. Imagine Lestolation. Where you can miss Lestolation song in YouTube, uta miss sana. Kwa sababu mwaka wa kuwekeza. Tumeipa tukasema ni mwaka wa kupanda, hakuna kushuka. Mwaka wa kuwekeza, mwaka wa kuvuna. Yani mwaka wa harvesting. Hallelujah. Yes. Mwaka wa kererembe. Kererembe. Mwaka wa kuyereria. Mwaka 2021 E-dance, yes. E-dance ni free tu. Mse anajiachilia. Yani unajiachilia, unapata furaha. Kujiachiria, kujiachiria. Yes. Ni kujinauo. Kujinauo. Unajinauo. Unajinauo. Umonjoke. Umepanja 2021 na Lestolation. Atija monjoka na 2020. Aduna umbaya. Wanauo. Hii show ya Christian TV. Gospel Drive. Yes. Inanauo watu na gospel. Word and a prayer. Nothing else. Nothing else. Content ya mbinguni. Yes. Amen. Amen. Hakuna kitu ingine tunaweza offer. We can only offer God content imeokoka. Gospel pure. Yes. Pure. Yes. Ikiwa ina filters. Pure gospel. Aina filters. Nimesema filters ya kikamba. Filters. Watu wa meme wakikuja wa memes. Kizungu mnazitanga memes. Mimi nazitanga meme. Watu wa meme wakiwatumia vitu msistuke. Endeleeni kuinua Yesu. Yes. Hallelujah. Amen. Mti ulio na matunda unagongwa mawe kutoka asubuhi mpaka jioni. Kama utaki kufanya kazi. Enda nyumbani. Hawa tuambie wakae na mama yao. Ama wakae na mama yao. Unyataki kufanya kazi. Nyumbani. Wakae na mama yao. Yes. Hapo sasa. Yes. Na mimi nataka husband. Aya, by the way, Justina is single and rich and good in. Hapo kitha. Rich and good. Hebu imagine. Okay, rudia hiyo kitu tena. Hebu imagine. Ukiwa na bwana mwenye yuko kitha. Hebu imagine ukiwa na bwana mwenye akusatisfy. Utakaanga hivi oni kila saa. Ukishindwa utaenda direction gani? Unashindwa hii hasira imetoka wapi? Hii bitterness imetoka wapi? Kumbe ni kidhaa haijaendwa vizuri. So men, what you can offer to your wife? Ni kidhaa mzuri. Okay, peana qualities. You know, let me tell you one thing. In marriage, we go there to get sex. Good sex. Yes. Amen. Amen. F, it's good. So watu wameokoka. Na wale ambao mko huko nje. Vizuri upe your wife good service. Yes. Good service will keep your wife happy. Kama unataka kuona makoro ikiisha na makasiriko kwa nyumba,
jaribu tu uofe good service, utakuja kunithank later. Na wanaume wao wanapenda kupendwa na kuheshimiwa. Sasa wewe kama ni mwanamke au mwanamke uko huko si humble tu, it come through. Humble tu. To humble it cost you nothing. Nothing. Calm down. Humble yourself. Ili mwanaume aweze u create an atmosphere. Yes. Atmosphere ya gidha. Mhm. Hallelujah. Amen. So this has happened. Yes. Yes, yes. Atmosphere. Yes. Comes. This is not a humble atmosphere in a country. Video hiyo. Sawa. No sense. Na wanaume wanakula vizuri, wanatafuta venye watafanya. Watafuta venye watafanya. Usili. Hatuwezi. Una imagine mwanamke akiwa acha nini? The moment you just create the good and favorable atmosphere. Yeah. Yeah. It is a come na you know. Zina come. This has been good, man. This is on this YouTube channel. Yes. Ako ka red button, yeah. Just click on it, yeah. And utakuwa unapata notification. Uh-huh. Haipidi akiweka video kwa YouTube channel yake. Thank you. Thank you, bye. Kama ulinje.